Yes? You? What are you doing here? You gave me the wrong direction. You were in your other house. Mom is not cooking tea, yeah. Where were you? Where were you when Uncle Dike was looking for you? The other house. You have a new house. You have tell a new us house. About it. Na kuambia mambo ni mengi lakini masaa tu ndio machache. Ingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Utapata kwamba wapiga ramli tayari washatabiri kusambaratika kwa ndoa ya Bahati. Na hii ni kwa sababu ya Bahati kuonyeshana ukaribu wake akiwa na mpenzi wake wa zamani anayejulikana kama Yvette Obura. Na najua unajiuliza, je, kulikoni? Keti kitako usibanduke, wacha nikupatie hondo halisi. Ukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, siku ya jana haswa kwenye ukurasa rasmi wa Diana Marua ambaye ni mke wa Bahati, aliweka video fulani akiwa na mpenzi wa Bahati wa zamani anayejulikana kama Yvette Obura. Hii ni video ambayo imezua utata sana. Na hii ni kwa sababu ya kile ambacho Heaven ambaye ni mtoto wa Bahati na Diana alichokisema pale kwenye ile video. Kulingana na baby Heaven, alikuwa anamuomba Diana Marua amkubalie Yvette Obura akuwe mama wake pia. Sio. Na pale kwenye comment section na mashabiki wakaanza kumwambia Diana Marua, you are putting your marriage in trouble, yani you are endangering your marriage. Na siku ya leo bado video nyingine ikaendelea kusambaa pale. Hii ni video ambayo unamuona Bahati, mkewe Diana Marua na Yvette Obura na watoto pale wakiwa meketi wakizungumza. Na pale mashabiki wakaanza kutabiri kusambaratika kwa ndoa ya Diana Marua na Bahati, wakidai kwamba kile ambacho Bahati anajaribu kukifanya ni kama kuwasha moto kwenye boma lake, ambapo boma lote litachomeka. Na ukiingia pale kwenye comment section ile video ambayo Bahati's wife aliweka pale, mashabiki wa Bahati na mashabiki wa Diana Marua wakaanza kupeana yani kupeana utabiri wao kuhusu ndoa ya Bahati. Na kuna yule shabiki kamwambia hivi Diana Marua na Bahati, unachezea moto, naona second born wa kina Mweni akiwa mtoto wa Bahati. You will regret it. Hiyo ni shabiki anajulikana kama Irene alikuwa anamwambia Diana Marua. Mwingine kasema hivi, lakini ningekuwa Bahati ningeoa hawa mabibi wawili. Mwingine kamalizia kusema hivi, that's why the previous video she was telling D she wants another dad or mommy. Unakumbuka hiyo video, sio? Na kuna yule shabiki ambaye alimfanya Diana Marua akaweza kumjibu. Huyu ni shabiki ambaye alimwambia Diana Marua hivi, Diana, I repeat, you will regret it. Just a matter of time, her second born will be Bahati's kid once again. Hapa ni shabiki alikuwa anamwambia Diana Marua awache kumleta Yvette Obura karibu sana kwenye boma la Bahati. Kumbuka huyu ni mpenzi wa zamani wa Bahati, sio? Na pale Diana Marua akajibu na jibu fulani ambalo limezua maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii. Bahati's wife kamjibu huyu shabiki akisema hivi, kila mtu afagie kwake, watoto ni baraka. Ama hapa ukiangalia kile ambacho Diana anakisema, kuna watu wamepeana tafsiri tofauti. Hapa ukisikia Bahati's wife akisema kila mtu afagie kwake, watoto ni baraka. Ama yani ina maana Diana Marua wouldn't mind Bahati akipata mtoto mwingine na Yvette Obura kwa sababu watoto ni baraka. Je, tafsiri yako ya statement ya Diana Marua ni gani? Kulingana na mashabiki pale kwenye mitandao ya kijamii, ukienda kwa ile comment comment pale, mashabiki tayari wanadai kwamba Bahati's wife Diana Marua wouldn't mind Bahati having another kid with Yvette Obura. Lakini mimi nakwambia hapa Diana Marua ametuambiaje, kila mtu afagie kwake. Wacha mimi niamka nikafagie kwangu, sitaki kuambiwa na waletea umbea na udaku. Lakini wewe maoni yako ni gani? Unaweza kutia maoni yako kwenye comment section utuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.